In the street life, I live through every minute, you know it. Natafuta cheddar, the only thing that's keeping me healthy kwa hizi streets. Kasi hii cheddar, matunda singewai pata, ingekuwa noma sana cause ni concrete tango, sinaona huku hakuna miti. Yenye hiku imejatuma, haina matunda. Labda ile matunda ambayo Adam alikula, ndio labda utafuata but natafuta kitu beneficial kwa hii mwili. Kitu itanipa energy, kitu itaniweka vifiti. Vitamin C, A na B pamoja, sijui ni K na mbona hakunaga vitamin Y. Kusingekuwa na maswali mingi tena sana. Yo high fit na mi, au sio mabro na ni. We all know it's true, we all know street life ni hard. We all know street life haina fun and that's how we've been living. Struggles kila kona, ukijaribu kusurvive. Ukijaribu vile utawalk kwa mtaa ukiwa sawa. The struggles kila kona, hakuna na kujali. Hakuna na kutaka, hakuna ko ready there for you. The struggles kila kona, of course unajua that. Insecurity shakuwa major problem hapa. Tuna struggle kila kona, tuna struggle day and night. Tuna struggle win this life, build a reason ya kusmile. It's like a sick world, shakuwa too. Too sick for we to live in it. For real, hatuwezi tuka take the rope to our next high five. Cause enye sisi tuliprovide hii life. That's right, unajua reason ya kupata your smile ni kuwa uko right na uko healthy ukiwa strong. Your pockets iko heavy na kwa streets una feel strong. And you wanna stand on despite what comes along. Go bro. Una struggle kila corner. Corner. Cheki, mini lion king, mihuroria. Na kama unaswali nika unaweza oria, sina waria. Kutembea nikiwa nimeegemea, nili have kuua waria. Before niwe king, savage, survival. For the fit footage, checkmate. Kabla nikuwe chakla termites, butter might light. My darkest night, late night.